السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بلكم حميد الله سبحانه وتعالى نقوم تكي رحمن أماني كبنزي تشاكي محمد بن عبد الله صلوات ربه وسلامه عليه. إخواني في الله، تبكتنتين له كتك مسكته وجميع بعد صلاة الفجر نا tunakuwa ni wenye kukumbushana juu ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na mafundisho ambayo tuliyopata kupitia kitabu al-Ma'ruf 40 an-Nawawi. Tulikomea katika hadithi ya pili na inshallah leo tutakuwa ni wenye kumaliza hadithi hii ya pili, na pia inshallah leo ndio itakuwa mwisho darsa ya al-Fajiri mpaka baada Ramadhani au mpaka baada 6 Shawwal. Inshallah wiki mbili imesalia tuingie mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukaonelea tuchukue muda huu kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhadith athani maji'u Jibril yu'allim almuslimina amra dinihim an Umar radiyallahu anhu aidan qala baynama nahnu julusun 'inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dhata yawmin idtala'a 'alayna rajulun shadidu bayad althiyab shadidu sawad ash-sha'r la yura 'alayhi atharu safar wa la ya'rifuhu minna ahad حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقته. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فأخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثنا مليا ثم قال يا عمر أتدري من السائل؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. إخواني في الله، كتك حديثي أو كتك درس اليوبيتا تليزك وانغزية مرتبة تاتو يا ديني الإحسان، na tulieleza kwamba maratibi dini thalatha, maratibi ya dini ni tatu. Level ya kwanza ya dini ni Uislamu, kisha Uislamu wa mtu kiboreka anapanda daraja level ya pili, anaingia katika level ya iman, daraja rutbat al-iman. Kisha rutbat al-thalitha wal-akhira hiya rutbat al-ihsan. Na tulieleza katika darsa iliyopita ya kwamba al-ihsan iko na Mtume صلى الله عليه وسلم ameigawanya sehemu mbili. Alipoulizwa juu ya ihsan akasema an ta'budu Allah kaannaka tarah. Kisha sehemu ya pili fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Umwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wamuona. Hii ndo al-kamal iliyokamilika. Wafanya ibada kama ambaye Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Martaba iliyokuwa chini yake ni kama huwezi kumuona, basi at least aqalla shay wana muraqaba. Uwe ni mwenye kuhisi kwamba Mwenyezi Mungu yaniona. Maashara al-Muslimin, na leo insha Allah tutamalizia hadithi hii ambayo imetuchukua takriban nafikiri wiki kumi kubainisha masail ya hadith kuhusiana na al-Islam na iman na al-Ihsan. Swali la nne, tulisema kwamba Jibril alayhi salam alimuuliza Mtume صلى الله عليه وسلم maswali matano. Alimuuliza mal Islam, Uislamu ni nini? Mtume akabainisha. Akauliza mal iman, imanu ni nini? Mtume صلى الله عليه وسلم akabainisha. Akauliza mal ihsan, ihsan ni nini? Mtume صلى الله عليه وسلم akabainisha. Swali la nne na la tano ambayo ndio leo tutakayemalizia, akauliza akhbirni ani saa, nieleze juu ya saa. Saa inayokusudiwa ni alqiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusudia, Mtume صلى الله عليه وسلم Jibril alayhi salam akusudia saa bimaana alqiyama. Na majina ya siku ya kiyama yamekuja na majina tofauti tofauti. Katika darsa iliyopita tushawahi kutaja majina siku ya kiyama katika liman bil yawm al akhir. Anayetaka kuundani atairudia katika darsa hiyo. Asaa pia
hujulikana kama yawm al-qiyama, hujulikana kama yawm al-jam'a la rayba fihi, hujulikana kama as-saha, hujulikana kama at-tamma. Na kila jina linakupa maana ya undani. Inajulikana kama mathalan yawm tubla as-sarair, ni siku ambazo siri zitakazo fichuka. Fabinan ala hadha, Mtume SAW aliulizwa masaa, emu tueleze juu ya kiyama. Akawa sallallahu alayhi wa sallam ni mwenye kumjibu Jibril akimwambia, mal mas'ul anha bi adra min as-sa'il. Asema yule anayeulizwa na yule mwenye kuuliza, hakuna anayejua zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Kila mmoja hajui, hakuna aliyekuwa na elimu juu ya hii. Na hii ni ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kiumbe bora mwenye kwenye ardhi na kiumbe bora aliyekuwa mbinguni, wote wawili hawajui, Jibril ndio kiumbe bora mbinguni na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio kiumbe bora ardhini, ikiwa hao wote wawili hawajui kiyama itakuwa lini, basi anayekuja baada hapo hakuna anayejua. Na swali hili pia masahaba walitaka kujua. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa msikitini, kama ilivyokuja katika hadithi, alikuwa ni mwenye kutoa mawaidha, na katika hali ya kuzungumza akaja mbedui, na wabedui walipokuwa kija walikuwa hawana ustaarabu wa watu wa mji, walikuwa wakizungumza ovyo ovyo na wakirusha maneno kwa sababu hawajazoea kukaa na watu. Ni mtu yakaa na mke wake na watoto wake na kondoo na ngamia wanakaa. Sasa kule kutotangamana na watu na maisha ya kule kwa ngumu imefanya mpaka wako na tabia ambayo ni tabia ngumu. Fabinan ala hadha, akaja akamkatiza Mtume SAW maneno yake, akamuuliza, ya Rasulullah, akhbirni ani saa, hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Ewe bwana Mtume SAW, tueleze hii kiyama ita, kila siku atuambia kuna kiyama, kuna hisab, akhbirni ani saa, leo mimi nataka unieleze hii kiyama itakuwa lini. Mtume SAW hakumwangalia, akawa ni mwenye kuendelea na mazungumzo yake salawatu rabbi wa salamu alayhi. Akamkatiza mara ya pili, akasema, ya Rasulullah, akhbirni ani saa, ewe bwana Mtume, nieleze saa kiyama kitakuwa lini. Mtume SAW akaendelea na maneno yake, akainuka mara tatu, baada muda kisha akainuka mara tatu, akasema, ya Rasulullah, akhbirni ani saa. Sasa mpaka watu wakaanza kumwangalia na jicho la jicho ambalo jicho kali, tunaita jicho kali, mtu anamwangalia na jicho mpaka mwenyewe yafahamu kama amefanya makosa. Alipoona watu wanamwangalia hivyo akanywea akakaa chini. Baadaye Mtume SAW alipomaliza maneno yake, akataka kujua yuko wapi yule aliyekuwa akiuliza juu ya saa. Alipoinuka akasema, ndio mimi bwana Mtume, hebu nieleze mata saa, kiyama kitakuwa nini. Mtume SAW akamwambia, mimi sijui, lakini mimi nitakuuliza swali muhimu zaidi kuliko kiyama itakuwa lini. Madha a'adatta laha, umejiandaa na nini? Kiyama kitakuja, sijui itakuwa lini na kitafika. Inna sa'ata atiyatun la raiba fiha, kiyama na saa itakuja na hakuna shaka, na anayekuwa na shaka basi ajue kwamba Mwenyezi Mungu atatufufua kama vile ardhi inavyokufa, Mwenyezi Mungu atakaifufua pia sisi, Mwenyezi Mungu atatufufua. Wa min ayati annaka tara al-ardha khashi'a فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى. Mwenyezi Mungu asema, ikiwa hamuamini kwamba nitafufua, basi angalieni katika aya zangu na katika ukubwa wangu. Ukame unapoenea na mnapokuwa na qahat na hakuna mvua na hakuna majani na hakuna miti, kisha baadaye mimi huamrisha mvua kushuka katika ile sehemu, na inaposhuka unaona kwamba ardhi inaanza kupata hai na mimea uhai na mimea yaanza kutoka. Unaona ardhi imebadilika, baada kuwa ni vumbi unaona ardhi yote inaanza kuwa rangi ya kijani green. Kisha Mwenyezi Mungu asema, inna alladhi ahyaha, yule ambaye alikuwa na uwezo wa kupatia ardhi hiyo uhai baada ya kufa, la muhil mauta, atakuwa ni wenye kufukua fufua nyinyi baada ya kufa. Kwa hivyo Mtume SAW akamwambia, lakini muhimu ni swali ambalo nitakalokuuliza unijibu, hilo ndo muhimu zaidi, lile ambalo utakana ujishughulishe nalo si kiyama kitakuwa lini, lile ambalo utakana ujishughulishe nalo ni, akamuuliza, madha a'adatta laha, umeandaa nini kesho kiyama ikifika, kuna zawadi gani utampelekea Mwenyezi Mungu, je utakutana na Mwenyezi Mungu ili hali ana furaha na wewe
na umepata radhi zake, ama utakutana na Mwenyezi Mungu ili hali Mwenyezi Mungu amekukasirikia. Na hii ni katika ilmu al-ghaib ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye peke yake ambaye amekuwa ni mwenye kuwa nayo, na hakuna mtu ambaye anamshiriki Mwenyezi Mungu katika hili jambo. Ikhwani fillah, akauliza swali la Jibril alayhi salam alipoona kwamba yeye hajui na Bwana Mtume sala salam hajui, akauliza swali la mwisho, akhbirni an amaratiha, basi kama kiyama hujui itakuwa lini na mimi sijui. Akamuliza swali la mwisho, basi hebu nieleze, hebu nipe alama za kiyama, mambo gani ambayo itanipa ishara ya kwamba kiyama imekaribia. Fabinaan ala hadha, turudi katika lile swali yule sahabi alipoulizwa, madha adatta laha, umejiandaa nini, umeandaa nini siku ya kiyama. Yule sahaba alikuwa sahabi, alikuwa misilimu karibuni, akasema ya Rasulullah, mimi sijafunga sana kama wenzangu, nimesilimu karibuni, na sijaswali sana kama wenzangu, wala sijashiriki katika jihad kama wenzangu, lakini leo nikifa katika hali hii siku ya kiyama, zawadi kubwa ambayo niko nayo nitampelekea Mwenyezi Mungu, anni uhibbu annani uhibbu Allah wa rasula, au inni uhibbu Allah wa rasula, sina swala nyingi, sina saumu nyingi, sina jihad nyingi kama wenzangu, nimesilimu juzi juzi, lakini leo mimi nitakufa na nikutane na Mwenyezi Mungu, matarajio yangu kubwa kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba nampenda Allah na nakupenda wewe mtume wake. Kisha Mtume sala salam akafurahi akamwambia, almar'u ma'a man ahab, siku ya kiyama mtu atakuwa pamoja na wale ambao wanaowapenda. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, hakuna jambo ambalo Mtume sala salam alituambia ilitufurahisha sisi kama hadithi hii huyu alipokuja kuuliza. Alipokuwa akimkatiza mtume maneno, mata saa kiyama kitakuwa lini, tulikuwa hatuna raha, asema huu mbona yomkatiza mtume, lakini natija iliyopatikana na mtume sallallahu alayhi wasallam kueleza ya kwamba almar'u ma'a man ahab, mtu atakuwa pamoja ambaye anawapenda. Anas ibn Malik asema, amali zangu mimi haziwezi kuwa sawa na Abubakar na Umar, lakini kwa kuwapenda nitakuwa pamoja na wao, kwa kuwapenda takuja pamoja, takuwa pamoja na wao. Maashara almuslimin, hii ni tambihi ya kwamba angalia wampenda nani katika moyo wako, kwa sababu kumpenda mtu mwema au kupenda salihin au kupenda masahaba au kupenda mitume ya Mwenyezi Mungu au kupenda malaika wake au kumpenda Mwenyezi Mungu ni katika mambo ambayo yatakufaa siku ya kiyama. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kumpenda. Ndipo dua Mtume sala salam alikuwa akisema, Allahumma inni asaluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuqarribuni ila hubbik. Allahumma inni asaluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuqarribuni ila hubbik. Dua Mtume sala salam alikuwa akiomba apendwe na Mwenyezi Mungu ampatie mapenzi ya wale ambao wanaopendwa na Mwenyezi Mungu, awe ni mwenye kuwapenda, na Mwenyezi Mungu amtilie mapenzi katika moyo wake, awe ni mwenye kupenda yale ambayo mambo au vitendo ambavyo anavyovipenda Allah. Tarudia kwa mara nyingine, andikeni dua hii, Allahumma inni as'aluka hubbak, Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulla amalin wa hubba kulla amalin yuqarribuni ila hubbik. Allahumma inni asaluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulla amalin yuqarribuni ila hubbik. Swali la mwisho akamuliza Jibril alayhi salam bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, akhbirni an amaratiha, emu nieleze juu alama za siku ya kiyama. Ikiwa hatujui, lakini kuna mambo ambayo yataashiria alama au ishara ya kwamba kiyama kimekaribia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamtajia baadhi ya alama, akamwambia, antalidu al-amatu rabbataha wa antara al-hufata ar-urata al-alata ri'a an-nas ri'a ash-sha'si
ria ashati yatatawaluna fil bunyan. Akampatia ishara ngapi? Ishara ngapi hizo? Turudi nyuma. Akhbirni ani saa. Qala mal mas'ulu anha biadra min asail. Akhbirni an amaratia. Qala an talida al-amatu rabbataha. Wa an tara al-hufata al-urata al-alata ria ashati yatatawaluna fil bunyan. Ni mbili alimtajia. Sio. Ahsanta. Hizi ni ishara za alama za kiyama. Na alama ya kiyama kukaribia, ulama wamezikusanya zote. Hizi ametaja mbili peke yake sallallahu alaihi wasallam. Ulama wamezikusanya zote wakazigawanya sehemu mbili. Wakagawanya alamatu sughra, zile ndogo ndogo, na alamatu kubra, kubwa kubwa. Na alamatu sughra ziko nyingi na saa zingine huchukua miaka 300-600 kutokezea. Na alamatul kubra zimefuatana, Mtume swalla sallam asema ni kama vile mmoja wetu anapochukua tasbih akakata kamba, akikata kamba ya tasbihi zile beads zile ambazo tunashikilia zinafanya nini, zitafanya nini, zinamwaika. Sasa moja baada nyingine, moja alama moja kubwa, alamatul kubra ikianza, ya pili ya tatu zinafuatana yote mara moja. Ama alamatul sughra ni nyingi, na Mtume swalla sallam akamtajia mbili, na leo insha Allah nataka tutaje alamatu sughra kwa haraka. Alamatu sughra ya kwanza ambayo ndio katika hadithi hii, antalida al-amatu rabbataha, ni kuona ya kwamba mwanamke ambaye atakayezaa kijana, na yule kijana, yule mama atakuwa ni mfanyikazi au ni mtumwa, ni slave kwa yule mama. Hii imefasiriwa maana kadhaa, tataja maana mbili peke yake iliyofasiriwa na ulama kwa sababu ya wakati. Tafsiri ya kwanza iliyopewa ni kwamba mwanamke zamani kulikuwa na watumwa. Watumwa ni slaves. Na slaves, mtu anaweza kuwa na slaves wanawake 20-100 walikuwa wengi. Hata Nabillahi Suleiman alikuwa na wengi. Na baadaye Uislamu ukaja uka encourage, ikahimiza watu kuachiliwa huru. Kuachiliwa huru. Na Uislamu ulipokuja utumwa slaves haikuwa kama vile walivyofanya watu wa Uingereza ama wazungu ama watu wa Europa. Bimaana walipokuwa wakitafuta slaves, walikuwa wakitafuta slaves kutoka Afrika peke yake. Lakini wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, slaves walikuwa kutoka kila kabila. Kulikuwa na Suhaib ambaye alikuwa ni Mrumi, ambaye alikuwa ni Mrumi na alikuwa ni mtumwa. Kulikuwa na Bilal ambaye ni Al-Habashi, ambaye alikuwa ametoka Afrika. Sasa walikuwa wakienda kupigana, kulikuwa na Zaid ibn Harith ambaye alichukuliwa kama mtume na alikuwa ni Mwarabu, alichukuliwa kama mtumwa. Kwa hivyo kabila zilikuwa zikipigana, walikuwa wakiwachukua wale wanaume kama utumwa. Hii ndio ilikuwa zama za Waarabu wakati wa Mtume swalla sallam. Na Uislamu ulipokuja, watu wakichukuliwa kama watumwa, watu huhimizwa mnunue mwachilie, mnunue mwachilie. Sasa maana antalida al-amatu rabbataha ni kwamba mwanamume atakuwa na mwanamke ambaye ni slave, ni mtumwa wake. Na huyo mtumwa atakuwa ni mwenye kulala naye, na akilala naye atazaa mtoto. Sasa akizaa mtoto, yule mama, yule mtoto atakapokuwa ni mwenye kurithi kutoka babake, atamrithi mamake kama mfanyikazi. Nafikiri kama imeeleweka hiyo. Imeeleweka. Wacha nirudie tena. Watumwa walikuwa ni kama properties, wanamilikiwa kama vile nyumba, kama vile wanyama, kama ni aina ya mali. Sasa atakuja mmoja atakuwa ni mwenye kulala na mmoja katika wake zao. Si wake zao, afwan, watumwa. Na watumwa akilala naye atakuwa ni mwenye kubeba mimba. Na ile mimba, ile mtoto akijifungua, yule mke akijifungua atakuwa ni mwenye kupata mtoto. Na yule mtoto sasa, japokuwa mamake ni mtumwa, lakini babake atakuwa ndo sayyid. Babake akifa, huyu mtoto atakuwa ni mwenye kurithi mali ya babake. Na miongoni ya mali ni kumrithi nani? Mamake. Tusa sana akasema ukiona imefika hali hiyo, ujue ni kiyama. Maana ni nyingi, lakini tataja maana mbili, tafasiri nyingi. Tafasiri nyingine ulama wametoa ni kwamba watoto watakuwa asi kwa mama zao. Yani mama anazaa mtoto, kisha ile mama anakuwa kama mtumwa kwa ile mtoto. Wabila aks, Uislamu unahimiza mama umweke juu na umtangulize kabla babako. Alikuja sahabi akauliza, ya Rasulullah, nani alikuwa na haki juu yako? Akamwambia ummuk, mamako. Qultu thumma man? Qala ummuk. Qultu thumma man? Ummuk, mara tatu. Kisha akamwambia abuk.
mara nne. Ikhwani fillah, ulama wakafasiri ya kwamba itakapofika alama za akhiru za akhiru saa au alamatu saa, alama kiyama imekaribia, ni kwamba mama ile daraja ambayo Mwenyezi Mungu amempatia na cheo na heshima ambayo Uislamu umempatia kupitia watoto wao watakana watukuze haitakuwa. Ukiona kwamba mama anakosewa heshima na mama anadhalilika na mama anakuwa ni kama ambaye ni mfanyikazi kwa mtoto wake, yani wengine ndani ya nyumba mama ndo kila sana hudumu, na kijana anaweza kufanya, kijana barobaro mtu mkubwa ambe mama anataka hii vitu vidogo, mama iko wapi hii, yeye ndo yuaenda. Kama mama ndo mfanyikazi, utaona mama anainuka umri yake 60-70, yeye ndo anaenda huku na anaenda kule kumhudumia kijana ambaye miaka 30-40 hata amekaa kwa kochi, hata yabadilisha tu remote TV, mama ndo mwenye kufanya kila kitu. Maashara almuslimin, nawauliza hili jambo lipo sasa mahamna? Lipo mahamna? Na sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alama ndogo ambayo ametaja Mtume swalla sallam ni hiyo ya kwanza. Alama ya pili akasema antara alhufata, asema utaona watu mafakiri. Hufata, watu ambao hawana viatu. Urat, ambao hata mavazi hawana nguo ambazo zaweza kuwastiri vizuri. Alala, ambao ni mafakiri hata hawana yakula. Kisha hawa watu ambao wenye hizi sifa tatu, hawana viatu vizuri, hawana mavazi mazuri. Alala, ambao wako katika hali ya ufakiri na umaskini, hata kupata chakula ni taabu. Ria ashat au ruaa ashati, ambao kazi yao ni kuchunga kondoo, the shepherds, yani wameajiriwa. Na wale walioajiri, walioajiri mtu akuja muandika mtu kazi, ambaye anataka kazi ambaye njoo nitakupa kazi, akija atampatia kazi ya kuchunga kondoo na mbuzi na nini, ambaye niko na hizi kondoo zote, kazi yako ni kunichungia mimi hizi kondoo ama mbuzi. Kisha hilo kimuona hali yake, viatu hana, nguo zake utaona kwamba si nguo ambazo hata za mstiri vizuri, utaona hali yake ana njaa. Ghafla utaona hali inabadilika, huwa anakuwa na mali, na akiwa na mali anapata pesa kiasi cha kuwa atakuwa ni mwenye kumiliki ardhi, akimiliki ile ardhi atajenga nyumba, na mali itakithiri. Sasa mwenzake atamuona aliyekuwa kichunga mbuzi pia yule yajenga nyumba yule, sasa wataanza kushindana nani atajenga gorofa ilikuwa juu zaidi. Huyu ajenga gorofa, akiona huyu ajenga gorofa, huyu pia atajenga. Jamani, haya hayapo katika nchi ya Kiarabu hivi sasa, kila mmoja anaangalia nani alikuwa na gorofa kubwa. Huku utaona Burj Khalifa, huku utaona Burj fulani, saizi wanataka kujenga mingine karibuni. Walipoona Dubai wamejenga, Jidda wanataka kujenga Kingdom Towers, yatatawaluna fil bunyan. Sasa imekuwa ni kushindana nani ana gorofa ndefu zaidi. Mtume swalla sallam akasema, ukiona wale ambao walikuwa kichunga mbuzi na kondoo ghafla wamepata mali, wanashindana katika dunia, bali wanashindana kujenga katika nyumba, kwa sababu mtu anahitaji ni nyumba iliyoko katika ardhi ama gorofa 7, 8, 20, 100, hizi si dharura. Lakini wote wanashindana, kwa nini huyu awe na gorofa ndefu kuliko yangu na yeye pia yajenga? Yatatawaluna fil bunyan. Nawauliza, hili lipo ama halipo? Lipo ama halipo? Lipo. Tawatolea kisa kilichonipata nilipokuwa Madina mwanafunzi. Hadithi hii ilikuwa nikihifadhi kabla miaka 15, na ukiwa mwanafunzi ilmu lazima uhifadhi, kama ni Qur'an lazima uhifadhi, hadithi lazima uhifadhi. Na kuhifadhi hadithi ni kama vile unavyohifadhi Qur'an. Kama unapopewa page uhifadhi ile aya, unairudia mara 10 mara 10, kisha urudia aya pili mara 10 mara 10, kisha mara 3, kisha waziunganisha. That's how you memorize Qur'an. Waziunganisha, mathalan nusu page, nusu safha, wachukua aya ya kwanza warudia mara 20, aya ya pili warudia mara 20, aya tatu warudia mara 20, aya nne, kisha waziunganisha ile nusu page mara 20. Ukifanya hivyo ushahifadhi hiyo nusu page. Kuhifadhi ni kukariri, si zaidi ya hapo. Mtu akifikiri kuhifadhi Qur'an ni ngumu, la. Walaqad yasarna al-Qur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Na hadithi pia ni hivyo hivyo. Ukifadhi hadith antalida al-amatu rabbata, antalida al-amatu rabbata, wa antara al-hufata al-urata ri'a ashati yatatawaluna fil bunyan. Sasa nilikuwa nikihifadhi hii nilipokuwa katika msikiti wa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, nilipokuwa mwanafunzi Madina University, na nilikuwa sehemu ya Bab Makkah
inakaribia upande wa Baqi'. Sasa nakariri ile hadithi nairudia nikirudia, wantara alhufata alurata ri'a ashat yatataul. So I was repeating it ili nihifadhi. Hii zaidi ya miaka 15 iliyopita. Kuna mzee mmoja msuudi alikuwa karibu yangu pale. Alikuwa mezeeka na inavyoonekana ni mtu ambaye ameretire. Na katika neema ambayo watu wa Madina wanayo ni kwamba mtu akiretire yakuja kukaa msikiti wa Mtume kufanya ibada. Yaani ni katika neema kubwa. Sasa yule nikirudia, wallahi yotingisha kito ile mzee. Nasema sadaqa Rasulullah, sadaqa Rasulullah, sadaqa Rasulullah. Sasa bala kanambia, walad minahin? Umetoka wapi? Kambia umetoka Kenya. Hei mwanafunzi amena, ambia sadaqa Rasulullah, Mtume amesema kweli. Kamuliza kwa nini wasema hivyo. Najua kwamba Mtume amesema kweli. Akanionesha building ilikuwa opposite upande wa kibla wa msikiti wa Mtume sasala. Anambia una ile gorofa, wallahi namjua mwenye, alikuwa kichunga mbuzi. Alikuwa kichunga mbuzi. Na leo hizi gorofa kubwa hii ni yake. Sasa ikabidi mimi ndo niseme sadaqa Rasulullah, Mtume amesema ukweli. Ni jambo ambayo amenionyesha mimi na macho yangu. Kuna hoteli inaitwa Al-Wisami upande wa kibla, mahakama upande wa kibla utaona kuna court, Saudi court upande wa kushoto, sehemu ya Baqi'. Sasa hiyo wanapanua msikiti, siju kama wameivunja mabada. Alhasil, maashara al-muslimin, ikawa ni ibra, ikawa ni funzo kwangu siku hiyo. Nikajua kwamba watu wanakuwa ni wenye kushindana katika kujenga, na akanipatia proof. Kwa sababu kila nikirudia alikuwa akisema sadaqa Rasulullah, na mimi nilikuwa sirudi ili asikie, mimi nilikuwa narudia ili ni hifadhi. Ningependa ni wagusie kwa haraka ala al-ujala, alama za kiyama ndogo ndogo, kisha kwa haraka niwagusia alama za kiyama kubwa kubwa. Miongoni mwa alama ndogo ndogo, kwa sababu tumesema alamatul qiyama wa alamatus saa, alamatus sughra wa alamatul kubra, kuna ndogo na kuna kubwa. Zile ndogo ambazo ulama wamezitaja na Mtume صلى الله عليه وسلم ametaja katika alama ndogo za kiyama ni bi'thatu nabii Muhammad صلى الله عليه وسلم wa mautu Muhammad صلى الله عليه وسلم, kutumilizwa Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم, hiyo ni alama ya kiyama. Pia katika alama Mtume صلى الله عليه وسلم asema bu'ithtu ana wa sa'atika hatain, kisha Mtume صلى الله عليه وسلم asema mimi nimetumilizwa na kiyama ni hivi, pamoja tuko pamoja kahatain, akaashiria vidole vyake viwili. Katika alama za kiyama ndogo ambazo ni katika alama za kiyama, inshiqaqul qamar, mwezi kugawanywa nusu kwa nusu. Mwenyezi Mungu asema iqtarabat as-sa'atu wa inshaqal qamar, hii ni katika alama za kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika muujiza ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia ni kwamba mwezi aliambiwa agawanye nusu kwa nusu, akaonesha muujiza, akawaita Quraysh usiku akaigawanya ile mwezi kwa kidole chake. Baadaye walipoona wakashtuka, lakini mtu akiwa hataki jambo hataki, akamwambia wewe umfanyia uchawi. Akamwambia sawa, waliaadhu billah, waliaadhu billah, ambaye ukafanya sihir, lakini sihir haiwezi kuenea dunia nzima. Sasa kulikuwa na Waarabu walikuwa wamesafiri, waliposafiri upande mwingine walipokuwa sehemu za Sham, wakija wakasema kuna usiku fulani tuliona mwezi ulifanya nini, uliganyika nusu kwa nusu. Na subhanallah, wana sayansi juzi juzi, unajua mimi katika mambo ambayo mimi huniudhi sana, napoona Muislamu akiambiwa kitu kwamba Mtume amefanya ama ni katika sunna ama ni katika muujiza, haamini mpaka wana sayansi waseme. Hii ni dhaifu al-iman. Yani juzi watu wa NASA astronauts wakaona kwamba kuna laini kubwa tena yenye kugawanya, iliyogawanya mwezi katikati nusu kwa nusu, wakaifuatiliza wakasema, kisha baadaye masaha Waislamu kaeleza hii iligawanywa nusu kwa nusu, baadaye sema ah, kumbe ni kweli. Dhaifu al-iman, dhaifu al-iman. Katika alama tu sa'atu sughra, fathu bait al-maqdis, bait al-maqdis ikiingia katika mikono ya Waislamu itakuwa ni alama sana. Bait al-maqdis ilifungu iliingia katika mkono wa Waislamu zama za Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Katika alama saa, moto yenye kutoka sehemu ya Hijaz, sehemu ya Madina. Sehemu ya Hijaz ni jazirat al-Arab. Kuna sehemu ujulikana kama Hijaz, Makka na Madina ujulikana kama Hijaz kwa pamoja. Mtume صلى الله عليه وسلم asema itatoka moto, na moto huu mwangaza wake itakuwa
ni yenye kuonekana mpaka sehemu za Busra. Na naam, moto huu ulitokezea. Ulitokezea zama za Imam An-Nawawi rahimahullah. Kulikuwa na volkano usiku. Sasa ile volkano ikawa ikitoka katika jabali, ikawa inapiga juu kwa anga, ikitoa mwangaza usiku mpaka waliokuwa Busra wanaona ngamia. Kwa sababu usiku huwezi kuona ngamia, ni giza na ngamia ni mrefu. Sasa baadaye wakawa na kupitia ile mwangaza ikawa yamulika mpaka mji za Busra. Nyingine ndo katika alama za kiyama ambazo hazijatokezea. Hizi zishatokezea. Zile ambazo hazijatokezea ni kwamba mali itakithiri katika umma kiasi cha kuwa mtu ana sadaka yotaka kutoa mpatie mtu, hakuna mtu akupokea, kila mtu ana mali yake. Hii ni katika alama za kiyama. Katika alama za kiyama ambazo ndogo hazijatokezea pia ni fitan. Fitan zitakithiri kupita kiasi mpaka itafika wakati mtu atauza dini yake kwa kitu kidogo, ataacha Uislamu na imani. Katika alama ya kiyama ni amani kuenea. Amani kuenea kila mahali. Katika alama ya kiyama ni dhayaa al-amana. Amani kupatikana na huku pia amana kukosekana. Amani ni peace, amana ni trust. Yani hakuna anayeaminika. Itafika kiyama, na hii nafikiri ishafika tayari. Yani inakuwa katika kabila fulani, hakuna mtu mwenye kuweza kumwamini na pesa zako isipokuwa mtu mmoja katika familia moja. Na yatakana kila mtu awe mwaminifu. Ukimpatia fulani mali anakuwekea, kesho unakuja kuchukua. Ukimpatia fulani siri yako ya kuhifadhia. Lakini inapofika hali kama hii, wakati ambapo kila mmoja anakuwa nakosa uaminifu, hajui kuhifadhi siri, hajui kuhifadhi mali ya mtu, yapelekea hali kuwa nzito, na inakuwa uaminifu unakosekana mpaka ihusemekana familia fulani kuna mtu fulani mwaminifu. Na wauliza, hii imefika haijafika? Katika alama ndogo za kiyama, intishara zina. Zina kuenea mpaka watu kuchagua siku ya mwaka ya kuzini. Siku gani? Valentine's Day. Hakuna. Nakumbuka mmoja katika miaka nyuma Nairobi hii, I remember, kabla miaka 6 au 7, katika mambo ambayo yalinihuzunisha Valentine's Day kabla sijakuja Nairobi nikiwa Mombasa, walisema tulikuwa tunagawanya kwa sababu ya Valentine, tunagawanya Nairobi 1 million condoms just in Nairobi. 1 million condoms. Wachana na 100%, hata 10% wakizini, 100,000 people wazini Nairobi. Sini maangamio hayo? Wachana na hata wakipatikana 1%. 1% of 1 million ni ngapi? 10,000. Wakipatikana watu 10,000 peke yake wazini Nairobi kupitia hizo condoms. Ni maangamio, si maangamio, maashara muslimin? Katika mambo, alamata kiyama, alamata sughra ni intishari riba. Riba kuendelea, kuenea. Watu kuchukua riba. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la atiyanna ala nasi zamanu la yubali almar'u bima akhadha almal amin halalin am min haram. Itafika wakati katika alama za kiyama uone mtu yachukua mali tu, hajali, yeye muhimu apate, hataki kujua ni halali ama ni haram. Kathratu shubr, shurb alkhamr, watu kunywa pombe zaidi. Katika alama za kiyama, kathratu alqatl, mauaji kuwa nyingi. Katika alama za kiyama, rafa al-ilm wa intishar al-jahl, elimu kuwa ni chache na watu kutofahamu dini yao, ujinga kuenea. Katika alama za kiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema assalamu lilma'rifa, watu kusalimiana kwa juana, kwa kujuana. Unamsalimia unayemjua, ile humjui umsalimi. Na hii ni tofauti na mafundisho wa Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema afshu salama bainakum, lazima musalimiane, enezeni salamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lan tadkhulu jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabu aw la adullukum ala shay'in idha fa'altum tahabbtum afshu salama bainakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hamutaingia katika janna mpaka mfanyeni, mpaka mu lan tadkhulu jannata hatta tu'minu, mpaka mwe na imani.
Na katika mambo ambayo husahilisha imani kuingia katika moyo ni kupendana. Wala tu'minu hatta tahabbu. Kwa hivyo Waislamu kupendana ni katika mambo ambayo hutusaidia sisi kuingia janna. Tukipendana maradhi nyingi yatakosekana. Ikiwa tupendana hatutasengenyana. Ikiwa tupendana hatutadhulumiana. Ikiwa tupendana hatutahasidiana. Tukipendana shida nyingi zitatoka. Kisha akasema sallam, je, nisiweleze jambo ambalo itawapelekea nyinyi kupendana? Afshu salama bainakum. Lakini tu sallam asema, inna min ashrati saa, ni katika alama za kiyama, an yusallima rajul ala rajul, la yusallima alaihi illa lilmaarifa. Mtu kumsalimia mwenzake na akimsalimia yumsalimia kwa sababu yumjua tu, haezi kumsalimia mtu asiyemjua. Tumefika tujafika? Bila shaka. Shahadatu zuru wa kitmani alhaq, ushahidi wa uongo. Ushahidi wa uongo. Mtu wasema fulani, nilikuwa fulani hivi. Waliyadhu billah. Katika alama za kiyama ni msikiti kupambwa kupita kiasi. Na katika mambo ambayo, okay, mtu kutengeneza msikiti ni kitu kizuri, lakini katika mambo ambayo Waislamu wanakosea ni kuangalia madhahir kuliko kuangalia natija inayopatikana kutoka msikiti. Utaona msikiti mtu atajenga na milioni 200, milioni 500 hapa hapa Nairobi. Lakini watu hutumia kwa dakika 50 kwa siku. Swala 10 10 10, hakuna halaka, hakuna darsa. Akija msafiri atake kulala haruhusiwi, aende wapi? Hapa hapa mjini Nairobi, siseme kwingine. Sasa mtu msafiri haruhusiwi kulala. Darsa hakuna. Mmoja alikuja akatoa darsa katika committee wa msikiti akamwambia, hizi darsa zako hizi za baada isha hazifai bwana, punguza punguza. Wachelesha watu. Hakuna mtu alikulazimisha kukaa. Wewe kama hutaki mbele mbele tusema shuru shururu mbele mbele. Alhasil msikiti kupambwa kupita kiasi kiasi cha kuwa, na hii ni tofauti na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni wasia kwangu na kwenu. Allah akikupatia mali ukajenga msikiti, toa natija kwa kuweka imamu ambaye atakuwa ni mwenye kufundisha watu, imamu ambaye atakuwa ni mwenye kuongoza watu, na jaribu uhuishe msikiti kwa kuleta halaka mahali ambapo watoto watasoma dini. Si ufikirie carpet itachafuka. Watoto tukiwafukuza msikiti itakuwa ni ufikiri carpet itachafuliwa. Carpet ikichafuliwa sijui ukuta ikiwa hivi unalalamika. La, kitu inatakana ni natija. Au kipatikana mtu mwenye kuongoza vizuri na nidhamu ipatikane katika msikiti, au nidhamu katika madarasa ipatikane, natija kubwa inapatikana. Kwa sababu wenye kutoa matunda si jengo. Ujenge msikiti mzuri ama ujenge madrasa mzuri, yenye kutoa matunda ni mwalimu au yule mtu atakayemweka. Na hii ni jambo ambalo nilipewa wasia na mashekhe walipokuja wakaona watu wanajenga jenga madrasa. Okay, sawa, lakini je, mwalimu unamlipa ngapi? Wajenga msikiti mkubwa, je, yule imamu unamlipa ngapi? Wamlipa maisha kulingana na hali ya mji, ama wamlipa tu ili hali aweze tu kuswalisha ende zake? Mpatieni imamu ama mwalimu pesa za kumtosha kiasi cha kuwa asiwe ni mwenye kushughulika na dunia, awe hamu yake ni kuweka kusomesha na kuongoza watu na kupatia watu mwelekeo. Nafikiri mwanifahamu. Msione najitetea jamaa. Sijitetei. Barakallahu fik. Kwa hivyo Mtume sasa anasema la taqumu saa hatta yatabaha an-nasu fil masajid. Kiyama haitasimama mpaka muone watu kila mmoja akishindana kupamba msikiti, kutengeneza na nini, na hawafikiri kutoa natija. So ikija katika kuandika imam, wataandika muadhin, ataandika muadhin mtu ambaye muhimu awe na sauti nzuri. Je, yule muadhin ajue kuswalisha saidie? Je, yule muadhin amkosoe imam akikosea? Mambo ambayo atakana tu zingatia. Katika alama saa, rafdhu as-sunnah. Katika alama za saa mtu hataki. Ukiombe hii ni sunna Mtume, ambia bwana si lazima. Si lazima. Tuna mtu kambia hii ni sunna Mtume, ambia si lazima, achana naye. Katika alama za saa,
ظهور الكاسيات العاريات wanawake kuwa uchi, wanawake kuwa uchi, katika mambo ambayo yamenishtua sijawahi kuona mfano wake. Juzi nilienda msikiti wa Adams hapa Nairobi, na kuna mall pale vile, nikashtuka nikaona wanawake. Kuna mall inaitwa Green something, iko na circle circle ile inaitwaje, nikaona wanawake wengine wa kichina wakitoka. Mimi nilishtuka, sijawahi kuona mwanamke uchi maisha yangu namna hiyo. Nikamuuliza a'udhu billah, akaniambia umezao wao wa China wanavyokula nguruwe kila siku. Na naam, mtu anapokula nguruwe al-khinzir, haya inatoka. Mtu anapokula too much of pork, the sense of shame, ile kuona haya inatoka. Nikasema kweli, lakini mimi sijawahi kuona madhara kama hii maisha yangu, hata hajavaa nguo kabisa. And I was shocked, yani atatembea vipi katikati barabarani na nini. Kwa hivyo kasiatul ariyat, mimi nilisikia kasiatul ariyat nikafikiria wasichana wetu kuvaa bubu yenye kubana na nini, lakini kumbe kuna makubwa, ndugu zangu, kuna makubwa. Katika asharat as-sa'a ni kathrat al-kadhib, watu kusema uongo sana. Asema Mtume sallam, inna baina yaday as-sa'ati kadhabin fahdharuhum, watu kusema uongo, uongo kuenea. Katika asharat as-sa'a ni intishari tijara, watu kuja kuwa na biashara tofauti tofauti. Zamani watu walikuwa wajua ni kufungua duka na kuuza, lakini kila siku inakuja idea mpya, idea mpya, intishari tijara. Katika ashratu saa ni kwamba watu wanakatana mandugu, kila mmoja anaangalia mke wake na watoto wake, hata kujua ndugu, hata kujua shangazi. Na vile vile anavyoishi pia watoto wake watakuja kukatana, kwa sababu ndio mfano alioacha. Ikhwani fillah, katika hizi ni alama za kiyama. Miongoni mwa alama ya kiyama ni kwamba nchi za Kiarabu itarudi kuwa kijani na mito kuenda, rivers itapatikana, rivers, unajua rivers, mto, na pia miti kupatikana. Na subhanallah, juzi naona picha za nchi ya Saudia, kuna nini kuonyesha barafu, sijui kama umeona snow, kuonyesha snow. Alama za kiyama ni nyingi. Katika alama kiyama ni Kaaba kubomolewa, Kaaba itakuja kuvunjwa moja baada nyingine, one brick after the, itawekwa chini. Atakayevunja Kaaba ni mtu kutoka wapi? Atakayevunja al-Kaaba ni mtu aina gani? Al-Habash, ni mtu Habash, kama vile Abraha alivotaka kuvunja Kaaba amul fil, ikashuka Qur'an juu yake. Pia katika kiyama saa ni kwamba al-Kaaba itakuwa ni yenye kuvunjwa. Ikhwani fillah, kwa haraka nataka kugusia kwa sababu wakati hauniruhusu, leo lazima nimalize hii hadith. Alamatu sa'atu al-kubra, katika alama za kiyama kubwa kubwa ni kudhihiri Masihi Dajjal, na inshallah napanga siku moja nije kuzungumzia dhuhuru al-Mahdi, pia siku moja nafikiria nitakuja kuzungumzia katika khutba dhuhur al-Ya'juj wal-Ma'juj, watakuja. Katika alama za kiyama kubwa ni nuzulu Isa alayhi salam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la taqumu sa'atu hatta yanzilu Isa ibn Maryam, kiyama haitasimama mpaka arudi nabillahi Isa. Nabillahi Isa hakuwawa wala hakusulubiwa, ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Kwa hivyo nabillahi Isa bal rafa'ahu Allah ilayhi, Mwenyezi Mungu amempeleka kwake. Atarudi na atakuwa ni mwenye kuishi kwa muda wa miaka saba, na atakuwa ni mwenye kufa, na atakuwa ni mwenye kuoa mke kutoka kabila ya Bani Tamim. Sijui hapa kama kuna matimimi Bani Tamim, kabila ndio wewe wako Malindi, we mmoja wao alamudi he tayy Bani Tamim. Na nabillahi Isa alayhi salam akioa na ataishi kwa muda miaka saba, na akiishi kwa miaka saba kisha baadaye Mwenyezi Mungu atamchukua, na wakati wake atakuja wakati wa Masihi Dajjal, na Masihi Dajjal ndo atamtangulia. Kisha akishuka nabillahi Isa, atashuka katika mji wa Dimishq
Damascus, na atashuka ili hali Mtume صلى الله عليه وسلم amesema atashuka kutoka mbingu na mkono mmoja ameweka juu ya malaika mbawa yake na mwa nyingine atashuka kutoka mbingu namna hiyo mpaka atakuja kwenye ardhi. Na Mtume صلى الله عليه وسلم akasifa asema atakaposhuka na akamsifa sana Nabii Allah Isa ni mtu ambaye ana kifua pana na nyele zake utafikiri ametoka kuoga. Kuna watu nyele zake nyele zao ni soft na curled kiasi cha kuwa kila saa utafikiri kamba inamwaika maji. Kwa hivyo Nabii Allah Isa Mtume صلى الله عليه وسلم alimsifu hivyo akasema kiyama haitakuja mpaka shuke Nabii Allah Isa katika alama kubwa, khuruji ya Juj wa Majuj katika alama kubwa, na pia ad-dukhan, na pia ad-dhahaba, na pia tulu'u ash-shams min al-maghrib. Kila siku jua inapotoka mashariki kuna siku jua itatoka kutoka magharibi west. Hizi ni katika alama kubwa kubwa. Kwa hivyo katika hadithi hii leo tumemalizia kueleza waumini ya kwamba kuna alama ndogo ndogo na kuna alama kubwa kubwa. Tayib. Kisha baada hapo alipoeleza mtu sasa alama mbili akawa ni mwenye kueleza ni nani yule aliyekuja. Baada muda husemekana siku mbili au siku tatu au baada muda ya muda masaa Mtume صلى الله عليه وسلم akamuuliza Umar, wamjua huyu nani? Akamwambia la, simjui, Allah na mtume wake ndio anamjua. Kisha Mtume صلى الله عليه وسلم akajibu akamwambia hadha Jibril atakum yuallimakum amra dinakum, huyu ni Jibril amekuja kuwafundisha mambo ya dini. Jibril alayhi salam ni katika malaika bora, wa huwa sayyidul malaika. Na Jibril alayhi salam kazi yake ni kushukisha wahi na hafanyi jambo ila Mwenyezi Mungu ndo amemwamrisha. Na katika njia ya watu kufaidika katika ilmu ni wewe unaposikia mwenzako anauliza maswali kisha yule anapopata jawabu pia inakuwa ni faida kwako. Sijui kama tunaelewana. Na hii ni katika uslubu ya kupata ilmu. Mtu anauliza swali anajibu, anauliza swali anajibu, sasa mpaka yule mtu akili yake inafunguka. Sasa Umar bin Khattab akajua amekutana na nani? Jibril alayhi salam, lakini alikuwa amekuja katika sura ya mwanadamu. Hapo itakuwa tumekomea hadithi rawahu Muslim, hapo itakuwa tumekomea hadithi ya pili, na pia itakuwa tumefunga darsa mpaka baada ya Ramadhan na sita mshawal. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabali amali zetu, atusahilishie mambo zetu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani na atujalieni wale ambao watakaonufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala ahlihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.